Spider plant au sagaa ni zao jingine wa Kenya hawatosheki nalo. Naomi akitambua uhitaji na usambazaji wake na ametenga sehemu ya ekari moja kwa ajili ya mboga hili. Anavuna kilo 600 mpaka 700 kwa mwezi. Lakini je, kwa nini wakulima wanapenda hii mboga namna hivyo? Iko na madini ambayo watu wanahitaji kwa mili na ndio unapata watu wananunua hizi mboga. Ziko na demand kwa wingi. Mm-hmm. Tupatie tu changamoto zile ambazo zao hili liko nazo ambazo lazima wakulima wawe wakakamavu. Unapata kuna ugonjwa inaitwa downy mildew. Ule wakati kuna unyevu, kuna mvua, kuna baridi, ndio unapata huo ugonjwa unaingia sana kwa saga. Na tuko na suluhisho la downy mildew, tuko na dawa ambayo inaitwa Otiva. Ni dawa unanyunyizia wakati umepanda na imeota, unaweka mililita 20 kwa bobo lako la maji, ya lita 20 na unanyunyizia. Soma kifungasho kujua lita 20 zitatoshea kiasi gani cha zao lako. Wakati amepanda, mimea yake imeota, wiki mbili akuje na Otiva, apige safari ya kwanza. Baada ya siku 10 anaza kuja apige tena, na wakati ule unapata ile ugonjwa ya downy mildew haitakuwa kwa mimea yake. So ni vyema atumie ile program tunakuaga nayo. Swali langu lingine ni kwamba niko na shida na kwekwe. Unakuta mahali kuna kwekwe wengi, germination inakuwa iko chini. Ni vyema kabla hujaweka mbegu yako ya saget kwa kitanda, weka maji, wacha kwekwe imee, piga dawa ile inamaliza kwekwe yote. Alafu baadaye kwa wiki mbili ndio unakuja unaweka saget. Kwa sababu kikuja kulimia kwekwe kama vile mimea yako inatoshana hivi, unapata zinangoka. Na hiyo inakuwa ni hasara kubwa. Aha, huo ujumbe wa Duncan upo safi na wazi. Lakini usisahau utaratibu au mbinu za ukulima bora katika shughuli zako.